maendeleo. Profesa Peter Mbithi aliteuliwa kuwa naibu wa chanzela wa chuo kikuu cha Nairobi mnamo Disemba mosi mwaka 2014, ila alianza majukumu mnamo Januari 6 mwaka 2015. Muhula wake wa kuhudumu kwa miaka mitano ulikuwa utamatika mwezi Januari mwaka ujao 2020. Ila hatua ya baraza kuu la chuo kikuu cha Nairobi kumtuma kwa likizo ya lazima na kumteua Profesa Isaac Mbeche kwa kaimu naibu wa chanzela imekatiza muhula wa miaka mitano kwa miezi sita. Kwa mujibu wa barua iliyoandikiwa na mwenyekiti wa baraza kuu la chuo kikuu cha Nairobi Profesa Julia Ujambo, Mbithi ataanza likizo yake lazima Julai tarehe 6. Uamuzi wa kumtuma Profesa Mbithi kwenye likizo lazima uliafikiwa kwenye kikao maalum cha baraza kuu mnamo Juni tarehe 26. Na ingawa baraza la chuo lilimshukuru Mbithi kwa mchango wake katika kuendeleza chuo kikuu cha Nairobi, alishauriwa kutuma maombi upya kwa tume ya kuajiri watumishi wa umma PSC iwapo ana haja ya kuteuliwa tena kuwa naibu wa chanzela. Licha ya baraza kutoa hakikisho kwamba kila kitu kishwari, upo wasiwasi wa kuzuka msukosuko wa uongozi chuoni Nairobi, hasa ikizingatiwa kwamba mabadiliko haya yanafanyika miezi miwili tu kabla ya sherehe za kufuzu, ili hali viongozi wote chuoni humo wanahudumu kwa ukaimu. Aidha, zipo taarifa kwamba Profesa Mbithi na makundi mengine ambayo hajafurahishwa na mchakato mzima huenda wakaelekea mahakamani. Shadrack Miti, KTN News.